Isa Benson Mwakilembe. Naam. Mwalimu wa neno la Mungu. Huku sisi tupo bwana, kama hatupo. Wasema ya Mungu mengi lakini ya kuku yake manyoya. Tunatamani sana vita vingeisha jana tangu mwanzo. Ndio. Lakini mimi ni nani bwana? Vladimir Putin amesema acha ngoma iendelee. Putin amesema acha ngoma iendelee. Na amesema na uwezo. Yaani Urusi ni kama vile kama kinyonga hivi. Unajua kinyonga anabadilika kulingana na nini? Na mazingira. Yupo kinyonga pia yule wa baharini yule pia. Samaki fulani hivi naye anabadilika. Ni nani anaitwa nani yule? Nani yule? Simjui. Kwa hiyo huyo ndo Vladimir Putin. Kama kinyonga. Ukienda hivi anaenda vile. Ukienda hivi anaenda vile. Amesema hivi. Ana uwezo kama yeye kama Putin. Ana uwezo wa kuendelea kuboresha jeshi lake. Yaani kuliboresha jeshi lake. Ana uwezo wa kuendelea kuliboresha jeshi lake nchi ikiwa vitani. Sasa jiulize mtu ambaye ana uwezo wa kuboresha jeshi. Yaani nchi iko vitani ila ana uwezo wa kuendelea kuboresha jeshi lake. Yaani anaendelea kuwa bora zaidi na nchi iko vitani. Soma na yu, maana ana uwezo. Na amewaambia watu wake wakaze mkono. Wakaze mkono. Wakaze mkono, wakaze kamba, waongeze uspidi ya uzalishaji wa silaha duniani. Uzalishaji wa silaha. Ameambia waongeze nguvu. Waongeze nguvu, yani ameambia waongeze nguvu. Yani endeleeni maana kuna watu wamechoka kuishi. Endeleeni kuzalisha silaha. Kuna watu wamechoka kuishi. Wamechoka kuishi. Kwa hiyo endeleeni kuzalisha silaha. Na amesema uko viwandani kazi inafanyika vizuri sana. Kazi inafanyika vizuri sana, vijana wako bize wanatengeneza silaha sababu kuna watu wamechoka kuishi. Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma, kiboko ya manyang'ao, kiboko ya matapeli, kiboko pia ya mashoga. Mpoki napenda sana kuzungumza mambo ya ushoga. Ni kiboko ya mashoga. Anawadhibiti machoga vizuri. Makalao umesikia Ghana? Kuna nini tena? Wameunda sheria ngumu na wenye dhidi ya mashoga. Niliona juzi hapa nikasema Ghana. Kwa hela za watu hawa itakuwaje sasa? Walikula milioni 100. Dola za Kimarekani milioni 100. Ndio. Walikula Ghana. Milioni 100. Alienda nani ndo nani yule mwanamama alienda yule Kamala Harris. Harris Kamando alienda kule akamwaga tena akawaonya msije kufanya upuzi akaacha milioni 100 wakatoka pop wakatia mfukoni. Mwaka mmoja baadaye nani bunge limetia saini pale, biashara za kipumbavu wataki. Wamepiga pini pesa za kipumbavu. Tulishangaa sana, kwa nini huyu bwana? Kwa nini mbona amebadilika mno huyu bwana? Imekuwaje? Rais bora wa Afrika inakuwaje na hangaika hivi? Anapokeaje hela za machoga? Sasa amekula hela afu ametia mfukoni. Kaweka sheria ngumu dhidi ya mashoga. Vladimir Putin amefungua njia, wengine wafuate. Hamwezi kutuingilia mambo yetu ndani. Na kuaje? Kwa Mwakilembe sasa Urusi ambayo tunaizungumzia hapa sio kama ipigiki. Sio kama ipigiki. Inapigika vizuri sana. Maana watu mpoki labda kama umepigika wewe, hapana. Inapigika vizuri sana. Na kwa mwaka huu peke yake ndege 6 za kijeshi basi Urusi zimepotea. Ndio. Zimetunguliwa mwaka huu peke yake. Maana lazima tuwaambie ya huku na ya kule. Hatuwezi kama tunasifu lazima tuwaambie yote. Kapigwa. Yaani kapigwa. Hatuwezi kukaa kwa hapa eti taarifa za upande mmoja tu, upande mmoja hapana. Kubali, pokea. Yaani pokea huku, pokea kule. Ili ubongo wako ukae sawa. Ubongo wako unatakiwa ukae sawa. Ndio. Hatuwezi kupa taarifa za upande mmoja, utakuwa mjinga, utadanganya watu. Na pia vile utadanganywa hata wewe.
Kwa lazima Urusi amecheza kichapo, ndege 6 zimetunguliwa na jana ndege moja ya kijeshi imetunguliwa. Kwa taarifa hizo kwa wale ambao mna mapenzi na Urusi basi yapokeeni hayo kama yalivyo. Sababu vita ni kupigana. Vita sio vya upande mmoja, vita ni vya pande zote mbili. Vita ni kupigana. Na meli vita 3 zimelipuliwa za Urusi. Meli vita 3 ukanda bahari nyekundu zimepigika vibaya mno mwaka huu peke yake, mwaka huu peke yake. Sasa itakuwaje? Ndio maana Urusi amechanganyikiwa, makombora mazito mazito yanatua pale. Kwa nini asifanye asitumie nuclear? Wanasema wenye nuking. Kwa nini Vladimir asifanye nuking? Yaani kidogo tu, yani achukue kale kapoda. Yale hata zile nuclear za zamani au ziko tofauti. Za Umoja wa Kisoviet. Ya zamani zinaweza kaa ni nzito kubwa zaidi. Ya zamani achukue zile ache kidogo pale. Ache kwa wahuni. Sasa si aliwaonya kuwa wakijaribu kuingia wao moja kwa moja ndio hapo sasa atazitumia hizi. Wameshaingia, wanaingia mara 2. NATO wako Ukraine. NATO wako ndani ya Ukraine tangu vita vimeanza, tangu mwaka 2014. NATO wako Ukraine mpaka kambi za NATO zilikopo Ukraine, waingie mara 2 NATO Ukraine. Hapo sasa. CIA wako Ukraine pale. Na Urusi anajua. CIA wako ndani ya Ukraine. Wataingia mara 2 mwa Kilembe. Mkojo mdogo mdogo. Lakini wameamua vita kwa vya muda mrefu. Wale wana malengo. Lengo lao kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kuidhoofisha Urusi kijeshi. Ndio lengo lao kubwa. Kwa wazungu wako tayari hata miaka 10 kupigana ili mradi Urusi siwe salama. Wamepiga Belgorod, wapige Moscow, wapige ukanda bahari nyeusi, wapige umesikia Mwakilembe taifa zingine? Zipi hizo? Peters'Burg imepigwa jana. Sasa wanajiuliza Mwakilembe, inawezekanaje drones ikasafiri kilomita 1500? Ma drones ndio imepiga Peters'Burg. Inawezekana vipi katika akili ya kawaida hadi drones imetoka Ukraine isafiri kilomita 1500 ikapige mji wa Peters'Burg? Yaani hiyo inaingiaje akilini? Sasa baadaye taarifa zikaja kwamba hapana, drones hizo hazijatoka Ukraine, huenda zimetokea Latvia au Estonia. Latvia au Estonia ndio zimetoka huko, zinaenda kupiga maana pia si washirika. Washirika wa Umoja Magharibi wale wa manyang'ao. Ndio. Na Estonia yule mwanamama aliyemuua Daria yule Alexander Dugina alikimbilia Estonia. Ni washirika wale. Ni washirika. Kwa hiyo sasa wanajiuliza, drones imepiga Peters'Burg kwa mara ya kwanza. Mji wa Peters'Burg uko umbali wa kilomita 1500 umepigwa na drones. Hapa katikati Warusi walikuwa wamelala. Yaani imekuwaje? Kwa kwamba hapana, huenda labda zimetokea maeneo mengine lakini sio Ukraine. Maana sasa drones zinapitaje? Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu mwalimu hapo sikupata vizuri ndugu yangu Mwakilembe. Hapo Mwakilembe sikupati. Au wameshadukua mtanani, wameshadukua simu hiyo. Kama unanisikia huko Mr. Poki. Sasa hapo ndo nakusikia. Anasema wanadukua simu nini? Mtandao kidogo uliumba sasa nikawa. Au ni Ukraine wameshaanza mambo yao? Sasa na kwenyewe huko wametuma drone lakini huko si mamilioni ya kilomita huko. Sasa drones Mwakilembe zimetoka Ukraine zinaenda kupiga Peters'Burg. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa ambayo tumeyashuhudia, lakini taarifa Mwakilembe ni hizo kwamba Urusi pia ana mafanikio makubwa ameyapata, kuchukua mji wa Adivka, kuchukua mji wa Krinka na vijiji vingine, lakini inavyoonekana ni wazi kabisa kwamba Urusi pia vile vile amepoteza wanajeshi wake wa kutosha 300,000. 300,000 tangu vita vianze, wanajeshi 300,000 wamepotea,
na wengine kama 700,000 ni majeruhi. Lakini pia vile vile Zelensky amepoteza wanajeshi 1,000,000 na raia 500,000 na watoto 800 tangu vita vianze vya Urusi na Ukraine mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, pale Urusi ambapo walipoamua kuchukua maamuzi magumu dhidi ya kwenda kumnyoosha ama kumfundisha adabu Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo ambaye amewatoa wananchi wake kafara. Na mwalimu, watu wengi unafikiri labda Urusi hapigiki. Urusi sio kama anapigika, ila Urusi havamiliki. Yaani kitu ambacho Ukraine hawezi kukifanya ni hawezi kuingia ndani ya Urusi. Pale hawezi kuingia, yani hawezi kuvamia Urusi. Hana uwezo huo hata kidogo. Hana uwezo wa kuvamia Urusi. Lakini kwa silaha alizopewa, kwa mafunzo anayopewa, kwa hasira alizonazo, mifumo ya ulinzi, kuna ile mambo ya mwanzoni alipewa HIMARS kilomita 80, baadaye akapewa mfumo wa Storm Shadow nadhani 150 mpaka 300, mfumo wa ATACMS na kama ulifika 150, mfumo wa Patriots 150 mpaka 150, mifumo ya ulinzi mbalimbali. Amejitahidi kupiga baadhi ya majimbo ya karibu sana ya Urusi, na drones zilifika mpaka Moscow, sio mara moja sio mara mbili. Na tumeona katika ukanda wa Bahari Nyeusi meli vita za Urusi zimezamishwa kama 3 na ndege kama 6. Kwa ni vita, ni kupigana. Hayo ni moja ya matokeo ya vita. Hayo ndio matokeo nini ya vita. Tunafahamu Vladimir Putin yuko vizuri, Urusi yuko vizuri, na bado imeendelea kukaza kamba. Ameendelea kukaza kamba. Na wamesema Urusi yuko tayari kupambana hata kwa miaka mingine 10 hapo mbeleni. Mwalimu na la Mungu. Naam. Mimi nikushukuru bwana. Na mimi ninakushukuru pia bwana. Asante sana. Haya.